Baada ya kutoka vitani nikarudi kufanya kazi kwenye chama. Baadaye baada ya kufanya miaka 10 kwenye chama ndio nikateuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Nikafanya ukuu wa wilaya huo miaka 14. Nikafanya ukuu wa mkoa miaka 8 kabla sijaenda kugombea ubunge mwaka 2005. Kwa hiyo siri ya kudumu kwenye kazi hizi ni kutekeleza majukumu uliopewa na viongozi waliokupa hayo majukumu. Na bila shaka yote kutekeleza majukumu haya unahitaji kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Mimi naweza kuita nyinyi ni watoto wa Nyerere. Mlikuwa mnafundishwa vipi tofauti na pengine mafunzo yanayotolewa sasa hivi? Mimi nataka niseme tu kwamba kwa zamani sisi tumekulia enzi ya chama kimoja. Kwa hiyo maadili na nadharia na malengo ya nchi ilikuwa ni siasa ya ujamaa na kujitegemea, chama kimoja. Sasa hivi vijana wanaokuwa sasa hivi tunawachanganya viko vyama mbalimbali, itikadi mbalimbali, malengo mbalimbali. Kwa hiyo ninachotaka kusema, sisemi kwamba vyama vingi ni kitu kibaya. Vyama vingi ni kitu kizuri endapo vijana wetu tutawafunza, tutawaelea, wakatanguliza. Waingereza wanaita national interest. Ziko nchi nyingi zenye vyama vingi, yako mambo ambayo ni ya kitaifa, yanafanana kwa vijana wa vyama vyote. Kila kijana ndani ya chama anajua malengo ya taifa langu ni haya. Sasa sisi ilikuwa ni rahisi kwa sababu hatukuwa tunababaika. Malengo, siasa ya ujamaa na kujitegemea, chama kimoja. Kwa haya malengo, kwa nini vijana wanapotea? Kwa sababu ya vyama vingi tu? Mimi nataka kusema kwamba sio tu kwa sababu ya vyama vingi, lakini je, hao vijana tumewasaidia kiasi gani? Mimi ukiniuliza historia yangu moja nyingine ya mafanikio na kudumu katika hizi nafasi ni kutokana na malezi ambayo niliyapata. Malezi niliyopata nikiwa shule, nilifundishwa dini tangu nikiwa darasa la kwanza mpaka namaliza form 4. Mimi nimesoma shule somo la dini nimelifanya. Lakini kitu kimoja ambacho vijana sasa hivi wanakosa, kila nchi ina mambo ili kuwajenga vijana kwenye uzalendo. Kila nchi ina namna ya kuandaa vijana. Baba wa taifa aliliona hilo mapema, akaanzisha jeshi la kujenga taifa. Wasomi wa zamani wote, ukienda pale chuo kikuu wote, huwezi kuingia kusoma pale kama hujaenda jeshi ya kujenga taifa. Sasa hivi vijana wanaokwenda jeshi la kujenga taifa ni wachache ukilinganisha na wanaomaliza kidato cha sita. Na inawezekana pengine nafasi zimekuwa hapa ukilinganisha na idadi ya vijana. Lakini pia wako vijana wengi tu wangependa wasiende jeshi la kujenga taifa, kitu ambacho vijana wa zamani huko tulikishahama. Tulijua kwamba ili uendelee na masomo lazima uandago ile jeshi la kujenga taifa kwa mujibu wa sheria. Pengine kizazi hiki kwa haya yanayotokea, tunaweza tukajilaumu sisi wazazi ambao tumeleta kizazi hiki kipya? Mimi nataka kusema kwamba wazazi, hata sisi viongozi, kwa sababu kama tunajua makabila mengi sana, kwa mfano, wana kitu wanaita jando au unyago, mahala ambapo vijana wanafundwa mila na desturi la kabila lile. Lakini kwa jeshi la kujenga taifa ndio jando la vijana wa Kitanzania, ndipo wanapofundwa utanzania wao, wanapofundwa kuhusu utamaduni wao, wanapofundwa kuhusu kulinda nchi yao, wanapofundwa kuhusu kuwa wazalendo, wanapofundwa kuhusu sawa wa binadamu. Mahala hakuna nchi hii kama jeshi la kujenga taifa. Lakini leo si wote wanaokwenda jeshi la kujenga taifa. Inawezekana kuwepo kwa teknolojia sasa hivi na hii mitandao ya kijamii inachangia kwa kiasi kikubwa pengine.
huchangia katika kuporomoka kwa maadili hasa ya vijana wetu, lakini na viongozi wetu pia. Ah, hilo la kuporomoka kwa maadili kwa sababu ya utandawazi ni sahihi. Ni sahihi kwa sababu watoto kwa mfano wadogo wanaona mambo ambayo hawakupasa kuyaona kwa umri wao huo. Lakini wakishika simu, mure ndani ukiangalia ni mambo ambayo mtoto mdogo wa miaka 7-8 hapasi kuona, lakini wanaona. Inapokuja kwa viongozi, tunaona sasa hivi pengine kiongozi anaweza kuzungumza mahali na picha zake zapigwa kwa simu tu, vitu anavyozungumza pengine havina maadili. Inawezekana enzi zenu pia yalikuwa yanatokea, lakini kwa sababu hakukuwa na simu za mkononi tukashindwa kujua. Mimi nadhani yalikuwa hatukuwa na mambo hayo, lakini bado watu walikuwa wanapiga kamera. Watu walikuwa wanapiga kamera. Sema tu kwamba pengine wakati ule tulikuwa makini zaidi kwenye masuala ya mali. Lakini kama kwa maana ya kwamba watu wakupige picha alafu waonyeshane, kamera zilikuwepo. Inakuwaje sasa hivi kiongozi anaweza kusimama hata jukwaani akazungumza maneno ambayo nyinyi wenyewe mkisikia mnashtuka? Ina maana viongozi wetu hawajaandaliwa vya kutosha au kitu gani kimetokea hapa katikati? Mimi nadhani umegusia hapo swala la maandalizi ya viongozi. Mimi ninaweza nikasema kwamba moja katika matatizo tulionayo kwenye taifa letu ni hilo. Zamani bado narudi kwenye enzi ya chama kimoja. Tulikuwa na chuo cha chama Kivukoni. Chuo kile kazi yake ilikuwa ni kuandaa watu wawe viongozi wa taifa hili. Kwa hiyo unakuta pale mwalimu alikuwa anapeleka maafisa tarafa pale, wanaenda wanasoma, akimaliza baada ya muda unasikia ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ilikuwa ni chuo cha kupika viongozi. Na labda niseme tu kwa ujumla, katika vyuo vyetu tulivyokuwa nao hapa Tanzania, vingi tumepoteza malengo. Kivukoni sasa imekuwa ni chuo tu kama university yote. Tulikuwa na chuo kwa mfano Law Government Training Center Mzumbe. Ilikuwa ni chuo cha watu wakitoka pale ni mtaalamu wa local government. Kimekuwa university. Sasa tumeanzisha Hombolo. Lakini ukienda Hombolo inaitwa Law Government Training Institute, lakini ukienda ni masomo ya kawaida tu na madigrii na madiploma. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chuo vyuo hasa vya kuandaa viongozi wa kesho kidogo tulitetereka. Unapata wasiwasi mustakabali wa taifa letu tunapokosa pengine watu wako hapa mafunzo yanayostahili kama mliopewa nyinyi taifa letu? Ndiyo, kwa sababu gani? Usipomwandaa kijana angali mdogo, utegemea afanye miujiza huko nje. Na kwa mfano akifanya makosa, huna sababu ya kumlaumu. Utamlaumu vipi? Hakuandaliwa. Lakini kama zamani pale, mimi nasema, nakumbuka kwa mfano, mimi nimekuwa mkuu wa wilaya, tayari nilikuwa na elimu ya chuo kikuu, lakini nilipoteuliwa tu kukuu wa wilaya, nipelekwa Kivukoni. Nimesoma pale mwezi mzima, lakini nilipelekwa Mzumbe. Palikuwa chuo cha ushirika Moshi. Tulikaa pale mwezi mzima, mwaka baada ya miaka 3-4. Kwa hiyo mara kwa mara. Kwa hiyo wale wapya walikuwa wanapewa mafunzo, na wale ambao wapo kazini palikuwa na mafunzo ya mara kwa mara kukumbusha wajibu wao. Naomba nizungumzie kazi yako ya sasa. Umekuwepo katika nafasi hii ya kazi maalum tangu 2017. Kama unaruhusiwa kuzungumza, ni kazi gani hasa ambayo unaifanya? Mimi nafanya kazi ambazo natumwa na rais. Zozote sasa hizi? Zozote. Rais yeye ni mkuu wa serikali. Kwa hiyo akikuweka pale, au niseme pia kwamba hata rais mwenyewe amesema mimi ni waziri wa washauri wake wote. Waziri wa washauri wa rais. Lakini kazi maalum kwa maana ya kwamba kazi maalum zinazopangiwa na rais. Ngoja nitoe mfano. Mwaka jana rais aliunda tume inaitwa Tume ya Haki Jinai. Ilikuwa inachunguza mwenendo wa vyombo vinavyosimamia utoaji wa haki. Mahakama, magereza, polisi,
TAKUKURU, uhamiaji, zimamoto, tume ile ilipomaliza muda ilikabidhi ripoti kwa rais. Rais akakubali mapendekezo ya ile tume. Akawaambia kwamba sasa ninyi kama tume mmesimama. Sasa ninyi mnakuwa kamati ya kusimamia utekelezaji wa haya mambo mlio yaandika. Na akasema ninawaongezea sasa wajumbe wawili. Kwa hiyo akamuongeza mzee Warioba pamoja na mimi. Kwa hiyo kwa muda wa miezi saba nilikuwa na ile tume mpaka tulivyokabidhi kwa na ile tume ilikuwa nakutana hapa Dar es Salaam mpaka tulivyokabidhi kwa rais. Nimerudi Dodoma Chamwino ofisini kwangu. Na rais anafaidi sana busara zako bila shaka yote, akipata tatizo anakutafuta umwelekeze, sio? Rais ukiitwa mshauri, wewe kazi yako ni kushauri. Kwa hiyo rais anasema ndio au hapana. Nitauliza swali la Ikulu. Tumeona rais amefanya mabadiliko kidogo hapa ndani. Unajua kwa nini amefanya safisha anaweza kuita? Rais amesema kwanza anayo madaraka hayo. Rais anapanga safu kwa jinsi atakavyoona inafaa. Kwa hiyo unapomwona rais amefanya mabadiliko, maana yake ni kwamba ameona inafaa kufanya vile. Na ile ni yeye rais mwenyewe anayepanga. Umekuwa kiongozi kwenye awamu karibu zote hizi, sio? Awamu ipi unaweza kusema ilikuwa na changamoto kubwa sana? Changamoto zipi sasa? Maana kila awamu ina changamoto zake. Awamu ya kwanza kwa mfano, sisi ndio kwanza tumepata uhuru. Tulikuwa hatuna marais waliotutangulia. Kwa hivyo nasema na jambo hili nabidi tumshukuru sana Mwalimu. Yeye alipoingia hakuna mtu alio mwende over. Kwamba mimi nilipokuwa rais, Mzee Kambarage nilifanya haya nimeachia hapa, hakuwa nalo. Kwa hiyo changamoto ambayo tulikuwa nayo, nadhani mimi naona ni awamu ya kwanza, changamoto ya ile kwamba sisi kama taifa tunaanza wapi na tunaenda wapi. Hilo lilikuwa ni kujua mwelekeo taifa. Ilikuwa changamoto. Lakini changamoto pia ya serikali ya awamu ya mwanzo, baada ya vita na Uganda, changamoto ya umaskini, fedha za kuendeshea nchi, kupigana vita tumetumia mahela. Na Mwalimu alituambia hata wakati anatupokea kule Munazi alisema inafuata miezi 18 ya hali ngumu, ina badala ya 18 ilizidi miezi 18 kwa sababu ya tumetoka katika mashimo ya vita. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kipindi ile, hiyo ndio ilikuwa na changamoto. Lakini changamoto serikali ya awamu ya kwanza, kipindi fulani mwaka mmoja kulikuwa na ukame nchi mzima, kulikuwa na ukame. Nakumbuka 78 sijui 79 Mwalimu alizunguka dunia mzima kutafuta vyakula, mpaka tukala hapa unga ule wa wanjano na nini. Kwa hivyo hizo changamoto ninazozikumbuka. Lakini sisi kama taifa baadaye tumeenda tumestabilize, sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Wakati Mwalimu ameamua kung'atuka, sasa anatoka na rais Mwinyi anaingia, nyinyi kama viongozi mlikuwa mnalichukuliaje lile jambo? Pengine kwanza nataka nikuambie hakuna mtu ndani ya chama cha TANU wakati Mwalimu anang'atuka ilikuwa tayari already CCM. Ndio. Hakuna mtu alikuwa anataka Mwalimu ang'atuke. Nakumbuka alitaka ang'atuke mwaka 80 kamati kuu ikamkatalia. Mwalimu wakaongea naye akasema basi nakubali kwa mara ya mwisho. Na hata hivyo
watu mashaka tu kwamba tumemzoea mwalimu, tutaishije bila mwalimu? Ili mwalimu akasema, mimi jamani, raia mtabaki, mimi kama raia, kama kuna mahala nitahitajika ushauri nitatoa. Na kweli mwalimu ameongoza nchi karibu miaka 23-24. Alipoondoka ameingia Mzee Mwinyi, nchi imeenda kama kawaida. Wakati anaingia Mzee Mwinyi, nyinyi kama viongozi vijana tena bado, na rais wa pili anaingia kwa mara ya kwanza, mlikuwa mna mashaka, mna wasiwasi, mlikuwa na mwalimu tangu uhuru? Hatukuwa na mashaka kwa sababu alishakuwa makamu wa rais. Kwenye chama Mzee Mwinyi alikuwa makamu kwa mwenyekiti. Serikalini Mzee Mwinyi alikuwa rais. Alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya kazi na mwalimu pamoja, na tulijua kwamba zilonga zile mwalimu yupo, ikitokea Mzee Mwinyi anahitaji ushauri, mwalimu alisema atashirikiana naye. Kwa hiyo hatukuwa na mashaka. Tukaenda tukaingia vyama vingi. Tabia ya binadamu tu. Binadamu kwa tabia yake, wazungu ile wanasema kwamba human being is they are afraid of change. Kwamba binadamu mwoga wa mabadiliko. Hata kama mabadiliko yale lazima yatokee. Kwa mfano, ukiwa na kiongozi hawezi kawa pale maisha siku moja sataondoka. Kwa hiyo lazima, lakini bado binadamu mwoga wa mabadiliko. Kwa hiyo kilichokuwa kimetawala wakati ule mwalimu anaondoka ni uoga tu wa watu mabadiliko. Lakini baada akaingia Mzee Ruksa, mambo yakaendelea, hapakuwa na shida. Umesema huo uoga wa mabadiliko, mwaka 2021 ilitokea mabadiliko ambayo hatukuyatarajia. Hayo nyinyi mliweza kukabiliana nayo vipi wakati Rais Magufuli anafariki dunia? Mimi nasema lile nilosema, uoga wa mabadiliko. Wengine walikuwa na mashaka kwamba rais huyu kafanya hiki na hiki na hiki, sijui itakuwaje. Mimi nilosema uoga wa mabadiliko. Lakini ameingia Rais Samia, mambo yanakwenda kama kawaida, hakuna shida, hakuna shida. Wakati unapewa taarifa, ulikuwa wapi na jibu lako la kwanza lilikuwa ni nini? Ulipo taarifa kufariki kwa? Mimi nilipewa taarifa ya msiba wa Magufuli nikiwa Chennai, India. Nilikwenda, nilipata matatizo ya pingili ya mgongo. Kwa hiyo nilikuwa nimefanyiwa operation, nilikuwa hospitalini. Balozi akatoka New Delhi akaje kunipa taarifa hiyo ya msiba. Basi ulinikuta nikiwa kitandani. Simu zikawa zinaita tu kwamba Mzee Mkuchika, tuelekeze tufanye nini, au manake kuna kipindi kama watu walikuwa na hali ya wasiwasi hapa katikati kile cha mpito mpaka Rais Samia kuingia. Hapana, mimi nilikuwa mgonjwa kule, kwa hiyo sikutafutwa kwa masuala haya. Tunaenda uchaguzi mwakani. Unaonaje uchaguzi wa mwakani? Uchaguzi wa mwakani utakwenda vizuri, tumejiandaa. Tutakuwa na ushindani? Naam. Kutakuwa na ushindani mkali kutoka kwa vyama vya upinzani? Ushindani kila mwaka ni lazima uwepo. Na kwa sisi wanajeshi tumejifunza don't underrate. Kule sisi tunatumia eneme. Lakini kwenye siasa huwezi kusema eneme. Huko kwenye siasa unasema usimdharau mshindani mwenzio, kwa sababu na yeye amejiandaa. Kwa hivyo hili mimi ninacho uhakika nilionao tu ni kwamba sisi kama serikali tutasimamia vizuri, watu watafanya mikutano yao. Tunaomba tu wazingatie sheria, taratibu na kanuni. Uchaguzi utaenda vizuri. Nashukuru sana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.